kwamba unakuwa haupo tena kazini. Ama hauna tena zile nguvu, hata kama sio kazi kuajiriwa, lakini kufanya zile kazi ambazo ulikuwa unazifanya mwanzo. Hapo ndo tunasema kwamba unakuwa umestaafu. Lakini kustaafu kwako unabidi uanze kupaandaa leo. Na ni kwa nini sasa ni muhimu kwamba watu tujiandae na kustaafu? Kama tulivyosema, unastaafu kazi lakini unastaafu maisha. Kwa hiyo kuna gharama za kila siku, hizo zitaendelea kuwepo ili mradi wewe bado uko hai. Lakini pia kuna wategemezi. Unajua kuna wengine wanastaafu bado wakiwa na watoto, wanasoma kama ni chuo au kakosa mkopo, sijui kafanyaje. Kwa hiyo bado kuna watoto wengine hata walichelewa kupata watoto. Kwa hiyo bado kuna watoto ambao wanakutegemea. Mbali na hivyo, tunavyojua unavyozidi kuwa mtu mzima, pia kunakuwa kuna maradhi. Ili hatuwezi kulikimbia. Japo unaweza pia ukalipunguza kutokana na kama ulivyokuwa kijana, ulikuwa unaishi maisha ya aina gani. Una kawaida vipi ya kutunza afya yako? Kwa hiyo wakati huu pia ndio wakati ambao kuna magonjwa yasiyoambukiza mengi kama pressure, kisukari, matatizo ya moyo, yote ndio yanapatikana katika kipindi hii. Lakini pia unaweza ukawa una wategemezi wengine, pengine na wazazi wako ambao na wenyewe pia wanakutegemea. Sasa kama wewe uko 60, ina maana yeye atakuwa mzee zaidi yako. Kwa hiyo na yeye pia atakuwa anahitaji, kuna mahitaji ambayo anayo. Kwa hiyo hizi sababu zote, kama maisha tu yataendelea, ina maana mpango wa namna gani haya maisha yataendelea lazima tukubali kuweka leo. Kwa hiyo ni lazima ukae chini wewe tu kama Mtanzania yoyote yule, ujiulize maswali magumu. Ndio yule anasema ukae chini wewe na yani wewe mwenyewe ukae ujifanyie mkutano ili ujitafute, ujiulize. Na katika maswali ambayo unatakiwa kujiuliza ni kwamba mimi nitastaafu lini? Kwa sababu pia kuna wengine wanasema nafanya kazi mpaka miaka 40 au 50 to, mimi sitaki tena kuwa ile active ya kila siku. Lakini kuna wengine wanaona kama mimi ngoja nikabadili cheti cha kuzaliwa. Yaani muda kama hautoshi, unajua nataka kuongeza. Kwa hiyo wengine wanadanganya, kwa mtu kimuona ofisini unasema, hapa leo natakiwa awe nyumbani. Lakini ukienda kule kwenye cheti alichokileta kama ni affidavit, anakuonyesha bado miaka 5 kustaafu. Lakini kama ulikuwa na miaka 30 plus, ukiweza kujiandaa, hiyo mitano unayoenda kudanganya ili uongeze, utaweza kweli kujiandaa? Unaona, hiyo inakuwa shida. Lakini tunasema kwamba kuna maswali ya kujiuliza. Cha kwanza, nitastaafu lini? Kwa hiari au nitasubiri umri wa kuwa kisheria? Lakini cha pili, nitataka kuishi vipi katika maisha yangu ya kustaafu? Unabidi ujiulize. Nitataka kuwa ni ule mzazi ambaye natoa laana kila siku, nahisi kama watoto yani hawanisaidii, kila siku ni mtu wa kulalamika? Au nataka niishi maisha fulani tu ya amani, napata kula lakini pia na sehemu yangu nzuri ya kuishi? Lakini pia nitaishi wapi? Nitarudi kijijini au nataka kuendelea kuishi mjini? Hayo yote ni maswali ya kujiuliza. Na kadri unavyopata majibu ndio yatakupa wewe mawazo ya nini uanze kufanya. Unaona Kwa hiyo hayo ndio maswali ya kujiuliza. Na baada ya hapo tunasema ndio uweke mpango sasa. Maana tumeshajua lengo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kurudi nyuma sasa. Nimeshajua lengo, nitaishi mjini. Nataka kuishi vizuri, sitaki kutegemea sana watoto, sababu na wao pengine watakuwa na majukumu yao huko mbele na watoto wao na nini. Sitaki kuwategemea sana, wakinipa sawa, hawajanipa maisha yangu yaendelee. Umeshayajua yale, basi anza kujiuliza sasa hivi. Niko na miaka 25 na miaka 30. Nianze kufanya nini leo kuiandaa hiyo kesho ninayotaka? Kwa nini kundi kubwa la watu ambao wanastaafu, asilimia kubwa wanakuwa hawaendelei mbele? Kwa sababu tayari mtu kastaafu anapata pension yake vizuri, pale wanaingia matapeli, wanaingia washauri, wanaingia hivi, lakini mwisho wa siku anakuwa hana chochote ambacho amenufaika nacho. Kwanza wanasema hata hivyo, wastaafu wengi hawaishi sana muda mrefu baada ya kustaafu, kutokana na ile pia kuto kujiandaa. Unajua kuna vitu kama wewe umesema kwamba nitakapostaafu nataka niishi mjini. Mjini hamna nyumba ya bure, ujue. Unajua? Kwa hiyo kama hamna nyumba ya bure na nimetaka mimi kuishi mjini, ina maana ninatakiwa nianze kufikiria kuhusu nyumba yangu ambayo mimi nitaishi nitakapokuja kustaafu. Sasa unakuta mtu analipwa pension ile lump sum ya mwanzo, maana siku hizo wanakupa kile kiasi kikubwa cha mwanzo, hakupi chote, alafu kingine ndio utapewa kila mwezi kidogo kidogo mpaka utakapo kwenda kwa Mungu Baba. Kwa hiyo sasa ile wanaopewa lump sum ndio anaenda kujenga nyumba yote. Kwa sababu huko kwenye ujana hakujenga nyumba. Sasa unakuta ile lump sum ambayo ilitakiwa ikukute tayari unapakulala. Unajua ikukute hata una biashara yenyewe iende ikakuongezee, kama ni biashara basi ukaipanue vizuri au vipi, na nyingine uweke sehemu ukaunza pia ukaenda ukaiwekeza hiyo pesa utakayopewa lump sum, ili iwe inakupa kiasi kila baada ya mwezi au kila mwezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ulivyosema, kwanza wengi wanaanza kuweka mipango ndio na staafu kesho. Yaani na sijui kama mmeshafanya kazi na watu ambao wanakaribia kustaafu.
jamani wana hasira. Sijui kama mmeshawahi kukunotice. Mimi nimeshawahi kuwa na mtu anakaribia kustaafu. Yaani kila unachokifanya yeye anahisi kama unamuonea kwa sababu anajua kwamba unajua kwamba anaenda kustaafu. Kwa hiyo anakuwa na hasira hata ofisini yani, unafanya naye tukao tunasema Mungu siku zake basi ziishe kwa sababu ni kama vita. Sasa huyu ni ameshtuka mapema. Kwa sababu mimi pia kuna mtu namfahamu yeye anasema ni vile tu sikutaka kuondoka sababu nimekaa na ile ofisi vizuri sikutaka tu kuondoka ghafla lakini nilikuwa na hesabu zitaisha lini mimi niondoke. Yaani anafurahia anatarajia kuondoka siku zake zifike. Huyu mtu amejipanga na pengine ana mambo yake anataka kwenda kuyafanya ambayo muda huu unambana akiwa ameshatoka ofisini. Kwa hiyo kama ulivyosema ni tunakuja kupanga kesho tunataka kuipanga leo. Unaona? Lakini mbali na hivyo ndo kwa sababu sasa imekuja hukujiandaa. Ndio nikafuge kuku. Kila mtu unamsikiliza unajua. Sisi nikafanya nini? Na hiyo hela ambayo unachukua ukaenda ukaifugie kuku ndio unaanza leo kufuga. Una experience. Unajua hata formula ambayo wanakulaga ni nini. Afadhali basi ungeanza hata miaka 10 kabla ili uweze kujua techniques. Unajua kila kitu kina techniques zake. Nijue hata kwenye kufuga kuku. Hata samaki wanaofugwa wale. Hata ng'ombe kuna utaratibu wake wa kufuga. Basi ujue kabla. Na sio umeshashika pension ndio unaenda kuanza kuuliza. Hivi ndio unafugaje ng'ombe? Ah, hizo zitaisha na utalaumu kila mtu. Sawa, mimi naona kuna kitu ambacho tunawasikilizisha wasikilizaji hapa na inawezekana kuna baadhi ya staff wanatusikiliza. Wasione kama tunawasimanga kwenye kipindi, nataka tuwape elimu ambayo itawasaidia kuanzia leo na nataka tuwape elimu watu ambao tayari wana changamoto wa mstaafu na walikuwa hawajajiandaa. Wewe labda unafikiria kitu gani ambacho tukiwaambia leo wataweza ku qualify vizuri kwamba wataweza kufanikisha na sio kama hivi ambavyo tunaona kama hivi ambavyo tunasema tunawakuta kwa wengine wamevurugwa tayari na wengine wanapata changamoto mpaka stroke na vitu vingine. Sasa kitu gani kizuri ambacho tunaweza tukawashauri kutokea kwenye kipindi chetu cha Morning Kiss KSFM? Wale ambao tayari wamesha staff lakini hawajijiandaa kwa chochote kile tuanzie nao leo waweze kujiimarisha. Kwanza tutawafikia hao ambao tayari wamesha staafu lakini kwa sababu tunajua pia kuna watarajiwa wengi ambao tunaelekea kwenye kustaafu. Alafu kuna ripoti ilitoka kama mwezi mmoja umepita inaitwa Finscope report inaangalia masuala umesikia ile. So unaona pale kwenye findings, sio finding namba ngapi wameongelea kuhusu hali ya watu waliostaafu nchini. Yeah. Na wanaotarajia wanasema Watanzania kuanzia miaka 55 kurudi chini robo yake population nzima tuko milioni 61 kutokana na sensa hawana mpango wa kustaafu. Unaona jinsi gani tunatengeneza wazee wanaokuja hawana huo mpango. Yaani wao wanaenda tu kama itakavyokuwa leo ndio hivyo. Hana mpango wote wa kustaafu. Sasa cha kufanya kwanza kwa sisi ambao ndo tuko kazini lakini ni wastaafu watarajiwa. Cha kwanza kabisa najua kwamba kuna ile mandatory ile ya lazima kwamba lazima kila Mtanzania ambaye anafanya kazi awe kwenye pension scheme. Hiyo nadhani mnajua eh kwamba kama hautakuwa NSSF basi utakuwa na PSSF. Sawa eh? Sasa ni jukumu lako wewe kama mfanyakazi uhakikishe kwamba HR anakukata. Unajua eh? Afumbali na hivyo anapeleka. Simeshi kusikia kesi unaenda kudai mafao unaambiwa mbona jina lako ni nili lakini ukikumbuka ulikuwa unakatwa. Sasa ni vizuri we kama tu mfanyakazi kama wananikata nenda kule omba statement. Ukatazwi naomba au mbeta HR naomba uniombe statement ya yangu ya PSSF au NSSF. Ukae upitie ujue kwamba wanapeleka kwa uaminifu. Ukiachana na hiyo ya mandatory ya wewe kufuatilia na kujua kama kweli unapelekewa hizo nani zako. Unaweza ukaamua sasa wewe mwenyewe ukajitengenezea mfuko wako wa pili wa kustaafu. Yaani mimi kama ninavyoongea hapa mimi nimejitengenezea. Ninao nimeanza nao mdogo mdogo. Na ni ambao sikuzi kuna taasisi nyingi za serikali zinadili na hizo dhamana za uwekezaji kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukakaa tu ndio ile meeting ambayo ukijiita ile unabidi ukae ujiambie mimi waga najiambia ni kikokotoo changu cha pili. Kwa hiyo najitengenezea nimejitengenezea kwa sababu kama nitapewa lump sum na serikali kwa sababu ni mtumishi wa umma nitakapokuja kustaafu nitakapopewa kikokotoo changu na serikali ile lump sum alafu kila mwezi labda nitakuwa napewa 300,000. Mimi nimetengenezea mfuko wangu wa pili ambao na wenyewe utakuja kuwa unanipa. So labda wao serikali wananipa 300,000 alafu kule napata 400,000. Sina kuwa na 7. Mimi kwa 7 kama na nyumba nimeshajiandaa nitakuwa siwezi kuishi vizuri kweli.
na pale kwenye nyumba na kibustani matembele yapo na nini, inawezekana. Kwa hiyo mimi naomba niwashauri wa Tanzania, kama ni taarifa hawana, watutafute, tuwape taarifa. Unaweza ukajitengenezea mfuko wako wewe private kabisa wa kwenda kustaafu, na ni yale mapato yako ukaamua tu kuyakadiria kwamba ikiingia tu mapato yangu, kama ni mshahara au pia labda ninafanya vitu vingine nje ya mshahara, nitakapopata labda 20% inaenda kwenye ule mfuko wangu kwa uaminifu, pasipo mtu kukukumbusha, kwa sababu mfuko wa sheria usipopeleka pia ni kosa. Lakini hii private hakuna atakaye kuadhibu. Kwa hiyo ina maana itategemea sana discipline, itategemea sana nia yako ya dhati kwamba mimi natengeneza kustaafu kwangu ambako kuna maana, ili ni staafu tu kwa amani. Kwa mimi ninao personal, kwa najua inawezekana. Ukiamua hata kama ni 100,000, just imagine kama una miaka 30 mpaka kwenda kustaafu, unaika 100,000 kila siku, kila mwezi, lazima utakuwa na hela nzuri. Na sio tu ile 100,000 yako unaenda kuweka kwenye mifuko, maana nasema kuna mifuko mingi siku hizi ipo, unaenda kuweka kwenye mfuko ambao unakupa interest. Kwa hiyo siku unayokuja kuchukua utakuta 100,000 yako tu, utakuta 100,000 yako plus ile interest, kwa sababu baadhi ya mifuko tunayoweka ni kwamba wao wanaenda kuwekeza kwa niaba yetu, kwamba wewe unakuja na fedha yako, dada anakuja na ya kwake, kaka pale anakuja na ya kwake, kila kwa kikubwa, alafu wao ndio tumewakabidhi jukumu la wao kwenda kutuwekezea. Kwa hiyo wataangalia kama ni hati fungani za serikali au hati fungani za makampuni binafsi, kama ni hisa kwenye soko la taasisi ambazo zimekuwa listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, wataenda watafanya uwekezaji. Alafu kila siku tunapata profit. Hata unaweza kushangaa leo kama umeanza leo una 100,000, kesho ukiingia unakuta na 100,200. Kwa hiyo ina maana uchokitengeneza jana ni shilingi 200. So inakuwa ni profit on daily basis, japokuwa ni mwaka lakini unaigana. Kila siku unapata taarifa ya daily report. Kwa hiyo ina maana siku nitakapokuja kuchukua nitakuta kale kalaki kwa miaka 30 plus the interest ambayo imekuwa ikitengenezwa kwa hiyo miaka 30. Nadhani hiyo ni hela nzuri ya kuendelea kustaafu, sababu tayari una hii ya serikali lakini bado una hii ambayo wewe umejiandalia. Lakini mbali na hivyo, cha tatu ambacho wanaweza wakafanya, ndio kama nimesema pia ina connect na hii hapa, mbali na kuwa na hiki kikotocha ambacho umeamua kujitengenezea wewe haya mafao mengine, unaweza ukaenda kufanya sasa uwekezaji wa dhati kabisa, kama mimi nimeamua kwenda kuwekeza. Na unawekeza kwenye nini? Kuna vitu vingi. Wanasema kwa mfano ukiwa kijana bado una umri mrefu kufanya kazi, bado una nguvu, kijana haogopi kupoteza, kwa sababu kwa kiasi fulani bado ana muda, unaona eh? Kwa hiyo inabidi kijana awe na risk appetite, asiogope kupoteza, unajua eh? Alafu ndo aende aanze kaamua kwenda kuwekeza kwenye hisa, unajua eh? Tumeona sasa hivi mabenki yanavyotoa magawio. Watu wanapata magawio kweli kweli. Kwa hiyo kama mtu ana elimu ya hisa, basi aitafute ili aweze kujua nitawekezaje kwenye hisa. Inapendeza ukiweza kuwekeza ukiwa kijana kwenye hisa, kwa sababu hisa haina garantia ya kulipwa. Ile pesa yako ukiweka, umeiweka, wanaweza mwaka huu kukupa gawio fine, mwakani wasikupe, kwa sababu wewe unavonunua hisa ni unakuwa mmiliki wa kampuni. Sasa ukiwa mmiliki kwa kiasi cha hisa zako, ukiambiwa kampuni haijafanya vibaya na wewe ni mmiliki, what you do? Si ni kitu chako. Kwa hiyo unakaa unasubiria siku kitafanya vizuri. Kwa hiyo kitakapofanya vizuri utalipwa kama mmiliki. Kwa hiyo unavyozidi kuwa mtu mzima, wanakushauri ule uwekezaji uliofanya kwenye hisa unaweza ukaanza kuutoa sasa, ukaweka kwenye hii mifuko mingine ambayo wanakuhakikishia lazima utapata. Sio kama hisa kwamba itategemea na performance ya kampuni. Kuna hii mifuko mingine wanakuambia ukiweka huku ni lazima utapata. Kwa hiyo ile kwamba ulinzi wa mtaji wako upo, huwezi kupoteza. Na ile interest imekuwa guarantee, sio itakuwa ni ndogo. Unajua the higher the risk, wanasema the higher the return. Ukichukua risk kubwa, mapato pia yanakuwa makubwa. Sababu kwingine, kwa sababu unachukua risk ndogo, utapata kikubwa, lakini at least utapoteza ile capital yako. Kwa hiyo pia unaweza ukaanza kufanya uwekezaji. Nimesema kama ukanunua hisa au ukanunua bonds, kuna bonds za serikali, na ni vizuri ukanunua za muda mrefu. Unajua kuna mpaka bodi ya miaka 25. Kwa hiyo kama mimi naona kama katika miaka 25 nitastaafu, naweza nikipata pesa yangu nikadumbukiza kwenye hati fungani ya miaka 25. Kwa hiyo itakuja kuiva wakati na mimi najiandaa na kustaafu. Kwa hiyo nachukua mzigo wangu na tembea mbele. Sawa, msikilizaji, tumie ujumbe mfupi kupitia 0783882266, lakini pia unaweza kutazama kupitia YouTube channel yetu kama Kiss FM Tanzania pamoja na Facebook pale. Swali langu la msingi ambalo nataka niliulize ni ili hapa ambalo tayari linatoka. Unakuta watu wengi wanaojiandaa kustaafu au wanaostaafu wanakwenda kufanya kile kitu ambacho walikuwa wanafanya huko kazini. Kwa mfano daktari, utamkuta amefungua duka la madawa, labda afisa kilimo naye atakuwa hivyo hivyo, anafanya mambo ya kilimo,
ni njia sahihi ya kujiweka vizuri kwenye maisha yako baada ya kustaafu, kama hivi unajiandaa labda kustaafu, labda nifungue mimi blog yangu, labda na mimi nifungue kiredio changu labda. Hii ni njia sahihi sana, maana watu wengi wanaokaribia kustaafu au wanastaafu naona wanapita umo ambako walikuwa wanaishi kwenye hizi kazi zao. Ni njia sahihi hiyo? Kwa kweli ni njia sahihi sana, na katika kuendelea pointi yako sema nilikuwa sijaisema hiyo, nilikuwa nataka kuiongelea pia kwamba ukiwa unafanya kazi jaribu sana kujenga jina lako. Unajua kujenga jina ni kitu kizuri kwanza, lakini cha pili, jina lako lisiwe umejenga tu kwa vitu sijui gani gani, ujenge kwa ajili ya uweledi, kwa ajili ya profession fulani. Jenga jina kwa ajili ya utaalamu fulani. Yaani tukifikiria kitu fulani, tukufikirie. Unaona? Kwa sababu nataka nisema tena, wakati nitaiongelea hii point, nataka nitoe mifano ya watu wale japokuwa sitataja majina. Kuna mtu namfahamu mimi amestaafu, alikuwa ni mtaalamu sana wa masuala ya ndege. Unajua ile mtu ambaye ana walikuwa wa Tanzania waifu ni wachache, ana utaalamu wa masuala ya ndege. Kwa hiyo kuzi maintain, sio kuziangalia, kuzi yani masuala yote yanayohusu biashara ya ndege. Kwa hiyo amestaafu, ndio nilikwambia alikuwa anatarajia, alikuwa anaomba Mungu siku ifike. Amestaafu, baada ya kustaafu sasa ameenda kufanya kile kile kama alichokuwa anakifanya ofisini. Kwa hiyo sasa hivi yeye anashughulika na masuala ya mambo ya ndege. Kwa hiyo ukimfikiria tu anything about aircraft, ukimfikiria unamfikiria yeye. Kwa hiyo unakuta ana mkataba na yana kampuni madogo madogo, sijui kuna mzungu amekuja anataka kuingia kwenye airspace business lakini haijui. Huwa anaenda ofisini kwake, amestaafu na ofisi yake. Nakutaga ubao umeandikwa, unakuta makampuni kabisa hapa na contract, hapa na performance nini za kuwaandalia. He's very busy. Na ile pia ananiambia yeye inamsaidia kutokuzeeka sana haraka. Kwa sababu hakai nyumbani. Hata juzi nilikutana naye airport, anaenda Mbeya. He's always all over. Yuko Zanzibar, yuko wapi, kwa sababu ana clients wake anaoendelea kuwahudumia kutokana na kwamba ujuzi wake bado unafanya nini? Unahitajika. Na mwingine namfahamu mimi ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano. Alikuwa amemfanya kazi mzuri sana. Yaani anything communication mpatie, sijui niandalie nini, nataka communication strategy, nataka sijui vitu gani, na yeye yuko very busy. Kuna siku namtafuta hata for personal ushauri, anakwambia wiki yote niko Morogoro. Nimebukiwa na watu fulani. Unaona? Wiki yote niko Arusha, niko Kilimanjaro, niko na watu fulani. Kwa hiyo bado wanaendelea kufanya kile. Kwa hiyo hata kama na wewe ni mtangazaji, kama ndio kitu unachokipenda, alafu kwa sababu umekifanya kwa muda mrefu, unakijulia. Unajua kuna ile experience ambayo hata mtoto ametoka leo chuo amesoma mass communication, hawezi kuwa sawa na wewe ambaye una miaka 20, 30 katika redio unafanya practically. Ile wanasema street wise, yani kimtaani kabisa, unaujua mtaa. Ina maana wewe sasa ukienda, hata kama itakuwa ni blog, hata kama itakuwa ni online TV, au hata kama utafanya part time kwa hizi redio, kakuita kwa sababu una ujuzi fulani kwa part time, daktari, bado unaweza kutibu, una afya, una akili timamu. Kwa nini usiendelee kutibu watu ukapata kipato? Mimi sioni kama kuna tatizo. Na swali tuandikia hapa, na taliuliza moja kwa moja, na makosa gani yanafanyika kwa watu wengi tu kwa kabla ya kustaafu? Makosa gani wanayafanya kwenye kabla hawajafikia kwenye kustaafu? Okay. Kosa la kwanza ni kufikiri kwamba kila siku nitakuwa kazini. Mshahara unalevya. Sijui kama mmeshawahi kujua hiyo. Yaani ndio hiyo ukisikia umelewa mshahara, kuna kulewa. Kwa sababu unaona kama unaingia mkubwa, tena mzuri tu, lakini unaumaliza, nitapanga wa kesho kutwa. Unajua . Alafu ndio ile unajiona, kwa mfano hata kuna ile kafada mmesafiri kikazi. Unaweza kushangaa kuna watu wengine wanapata blessing, wanafanya kazi kwenye sehemu ambazo wanapelekwa mpaka South Africa training. Mtu nakuta analipwa mpaka madola kwa sababu kama unaenda nje ya nchi lazima upewe kitu. Zinaenda wapi? Anafikiria tu nitakuja kwenda Egypt. Sinataka nitapelekwa Nigeria. Yaani unafikiria kwamba itakuwepogi tu. Sasa anakuja kugundua haipo tena, alikuwa hajapanga. Unaona . Kwa hiyo kosa ni kubweteka na kufikiri kwamba kila siku ipo. Kwanza nilikuwa natamani na kuamini kwamba baada ya COVID kuja watu wangebadilisha mtazamo. Maana wengi walikuwa na mipango hivi. COVID ikaja mipango kidunia hiyo. Kwa hiyo ni kama tunakuja kukumbushwa things are not normal. Tusiende kama business as usual. Na hiyo kazi pia sio ya babako, sio ya mamako. Inaweza ikaisha anytime, au ukaambiwa pumzika kwanza, au akaletwa mwingine. Kwa vyovyote vile, hata kama sio kustaafu kwa umri, hata mimi na wewe tujiambie anything can happen. Kwa hiyo ina maana tuchukulie serious kuanzia senti yetu yoyote tunayoipata leo.
Alafu kitu kingine ni watu kudharau pesa ndogo. Unajua kuna ile nitaanza nikiwa na milioni. Nitaenda kununua hisa zikifika milioni 5. Zinafika lini? Unaona? Kwa mfano mimi naweza huu mara nyingi sana nafanya kama hivyo. Nimeingia ofisini kimetokea kitu ambacho sikutarajia. Nimefanya kazi fulani imepita allowance fulani. Si ndio? Mimi hiyo allowance wakati natoka nyumbani nilikuwa najua nitapata. Sikuwa najua, lakini imekuja. Hata kama ni 50, sikuwa najua kama nitaipata. Kwa nini niende nikanunue pochi? Shwari. Kwa sababu kama nilitaka pochi, ningetia kwenye budget. Unajua eh? Sababu tunasema mshahara ukiingia, upangilie. Si ndio? Ukiupangilia, usisahau kunilipa. Tena nikiongelea nakumbuka kuna bosi wangu mmoja wa huko wizarani. Huwa anapenda sana kusema, tufanye kazi, alafu tusisahau kuishi. Unajua eh? Tusisa, pia tusijibane sana tukasahau kuishi. Sasa kwenye ile usisahau kuishi, jiwekee fungu lako. Mimi sitasahau kuishi. Kwenye mshahara wangu najiwekea hata kama 200,000. Nikijisikia leo nimeenda Mlimani City nimekula zangu KFC, nakula from my budget ambayo niliweka. Sawa? Kwa hiyo hata pochi, kama nataka pochi, but this time sitaenda KFC. Ile ya KFC mimi nitaenda kununua pochi. Nataka simu nzuri. Iweke mpango kiasi kwamba 50 inayokuja nikiwa sijatarajia mimi waga situmi straight kwenye ule mfuko wangu iliyoandikwa bana utengeneza. Kwa sababu ile sikuwa nimeipangia. Hiyo imekuja tu kama ka blessing. Kwa hiyo tusidharau pesa ndogo. Alafu nzuri hisa, kwa mfano hisa zinazouzwa na makampuni ni shilingi 400. Unajua hisa moja ni 490. Kwa hiyo maana hata kwa 10,000 divide wewe unapata hisa ngapi? Pesa nyingi. Kwa hiyo tusidharau pesa ndogo. Yaani hata vitabu vya dini vinasema vidogo vidogo. Sio unajua eh? Haba na haba. Ndio mwisho siku inafanya nini? Inajaza kibaba. Yeah. Sawa. So kabla hujaenda huko, mimi nilikuwa nataka niulize wewe, ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Nilikuwa naona vitu vingi vinaendelea kuhusiana na dola na mambo ya mafuta. Sasa mimi nilikuwa nataka baadaye wakati tunahitimisha uniambie zaidi kwa hili swala la mambo ya dola na mambo ya mafuta. Unajua mtaani bado watu hawajashiba hii elimu, ingawa inawezekana umeshaiongea sehemu nyingine au hata hapo umeigusa, lakini bado watu hawajashiba. Kwa hiyo baadaye hapo tukirudi nataka unijibu na hili swali la kuhusiana